Aje tena, karibu tena kwenye channel yangu ya Setoti Metili. Ya, leo tunaelekea Kenya na vitu kama hivyo. Ya, kuna, naweza nikasema, ujue sisi binadamu bana tunapitia mambo fulani hivi ambayo kidogo ni magumu. Hususan, swala la mahusiano. Ya, alafu hiyo kwa kijana inatutesa sana. Yani, mimi kijana mwenzangu, rika langu na vitu kama hivyo. Ni kati ya sehemu ambayo inatutesa, inatumiza akili, tunaichukulia. Ujue ndo tunakuwa, kwa hiyo. Yani, ishu yetu nzima, maisha yetu yote yako hapo. Kwa upande wangu mimi kuna mali kama nimepata kufunguka flani hivi. Kuna mdada mmoja na mfahamu wa Kenya na muangaliaga, anaitwaga WanjiruNjiru, jinsi navumjua. Yep. Lakini sasa yeye yuko na mume wake anaitwa BenCyco. BenCyco, sorry, kwanza WanjiruNjiru ni YouTuber. Alikuwa anafanyaga kazi ya mambo ya spini financial na vitu kama hivyo kwenye financial institution na vitu kama hivyo. Akaja akaamua kuacha na kuamua kuanza kutengeneza video za YouTube. Mume wake anaitwa BenCyco, alikuwa mwanamuziki na bado ni mwanamuziki na ni podcaster mkubwa tu Kenya. Hadi awards amechukua. Okay. Na vitu vingi. So hivi ni Kenya au ni East Africa kitu kama hicho. Sasa kidogo ameanzisha podcast yao inaitwa Joyride Podcast. Lakini hiyo Joyride ni kwamba wanaongelea maisha yao. Muone kuanzia jinsi walivyokutana hadi jinsi walivyo hadi yani mpaka jinsi wanavyoendelea, changamoto wanazozipitia katika maisha. Ina uhalisia, ujue hawana time na mtu ambaye yuko nje ya kile wanachokiongea wao. Yani kwamba hawataki kuwa na, yani kwamba hawaangalii subscribers, hawaangalii viewers, hawaangalii nini. Hapana, wanaongelea maisha yao. Yani yale maisha yao asili wanayaelezea. Kuanzia dei wamekutana, mambo waliopitia, ni marafiki tukitoa mambo ya ndoa na uchumba, ni marafiki ndani ya miaka 11. Wanajuana kitambo kinyama, yani wanajuana siku nyingi sana. Kwa sasa hii kidogo mimi imenisaidia. Ya, kuna hali ambayo nimeipitia ndani nyuma kidogo. Hii ikanichanganya kidogo kwenye kichwa, lakini nilivyokaa chini na kuanza kuwasikiliza wao ikanisaidia. Kwa hiyo Joyride podcast ni nzuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa hongera wenzetu wa Kenya, wanaweza. Ukitoa YouTube, ukitoa Joyride. Ukitaka kuamini kuna kama nyingine mbili hivi ambazo naweza nikazi combine hapa katika hii. Kwamba kuna podcast nyingine ya Kenya inaitwa Over 25. Ya. Kule wanaongea vitu amazing. Yani wako wadada wanne wanaongelea maisha fulani. Ya, kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke yuko hivi, mtoto wa kiume yuko hivi, hatuvipendi kuviona. Wanaalika pia watoto wa kiume ndani mule, wanaalika wanaume na kuongelea maisha katika mahusiano yanakuaje. Alafu kuna nyingine wanaita Men Talk. Now Men Talk.ke mzee, nao ni hatari. Umeona? Kwa hiyo Wakenya wameweza. Lakini kwenye Joyride wamebase sana katika life yao, yani life ambayo kwamba ina deal katika maswala mazima ya mahusiano yao wao wawili. Kuna maswali mazito mazito wanaulizana. Kwa mfano kama episode yao ya 4 iliyotoka msimu huo. Wamefungua tu, mke akamuuliza kwa ajili gani umenioa? Hebu niambie purpose ya kufunga harusi na mimi ni nini? Jamaa amebaki yani unaitafuta yani hivyo, umeona? Kwa hiyo inanipa ile na mimi kwamba kufikiri kwamba sawa, hata kama sijaoa, kwamba lengo la mimi kuwa na mtoto wake ya kuwa na mchumba ni lipi? Sio kwamba niwe single, siongelee kwamba niwe single, hapana, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwamba kuna wakati wa kuwa single na kuelewa kwa jiligeni huko single, kuna wakati huko kwenye mahusiano ya boyfriend and girlfriend lakini kujua kwa jiligeni mko pale, alafu kuna ile uchumba, alafu kuna marriage. Kuna hivyo vitu unatakiwa kuvielewa. Na ndo kitu ambacho kinatutesa watu wengi. Tuelewi kwa ajili gani. Yaani
kama mtu akiwa single kama unajiona ni dhaifu, hapana, lakini kumbe ni safari, kuna step unatakiwa kuzipitia ili kufika katika hatua fulani. Kwa katika Joyride wamenifungua vitu vingi, wameniponya maeneo mengi, maeneo ambayo nilikopo napata shida kuyaelewa, na katika safari yangu fulani ambayo niliipitia wakanisaidia kuninyanyua. Kwa hiyo napenda Wanjiru Njiru, napenda kukupongeza pamoja na BenCyco, mmefanya kitu ni fresh. Ya BenCyco pia nyimbo zako ni fresh, ni nzuri kwa namna moja au nyingine. Hata kama Wanjiru alikuwa kuelewi kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi naamini anaelewa kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo nyimbo zako ni nzuri, kitu kimoja, gospel song nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani kitu kama hichi kingekuwepo Tanzania. Na kitu kama hichi kingekuwa kimetokea kama kwa Icon na Real, ningeelewa, kwa maana ni nao wamekaa katika mahusiano ndani ya miaka 11, ningeelewa, ningejua namna gani vitu vinaenda. Lakini asanteni sana kwa upande wenu, nimepata kuelewa, naendelea kuwafuatilia, na naomba watu wengine pia waendelee kuja kuwafuatilia huku kwetu Tanzania, waangalie hiyo podcast, naamini watavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ya Wanjiru Njiru, BenCyco, ongereni sana, asanteni sana. Yep, I'm out. Usisahau ku like, ku comment na ku subscribe.